Na wazee wa kaya kutoka jamii ya Mijikenda sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kufanya kikao na kutatua tofauti kati yao, wakisema ndio chanzo cha malumbano baina ya wanasiasa. Wakiongozwa na mwenyekiti Vincent Mwachiro, wazee hao wamewaomba wanasiasa kusitisha matamshi ya chuki, wakisema taifa linahitaji umoja hasa baada ya machafuko ya mwaka 2007. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa. Wanahabari, baada ya kuzindua mahakama hizo kule Magarini, kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wa vuguvugu la chenda chenda kule pwani Peter Ponda Kazeha amesisitiza haja kutambuliwa kwa mahakama hizo, la sivyo waipige na chini ripoti hiyo. Tunahitaji koti hizi zetu zitambuliwe kisheria, na hivyo tunasema ya kwamba koti hizi zikiwa zimeamua jambo liweze kutambuliwa na iweze kuwa ni sheria ambayo imepitishwa na wazee na inasimamiwa na sheria zetu za Kenya. Ni taarifa ambayo imeshikiliwa na wakili maarufu humu nchini George Kithi, ambaye ameshikilia haja ya kutambuliwa kwa mahakama hizo kikatiba sawia na zile za kadhi miongoni mwa jamii ya Waislamu. Hizi koti hazijatambulika ndani ya katiba. Kwa hivyo kama vile ambavyo kuna koti za Waislamu maalum ambazo zinaashiria mambo ya kibinafsi ya Muislamu, pia koti za kitamaduni ambazo sasa kuna sheria bunifu ya koti hizo, changamoto ambayo tuko nayo na tunaipendekeza katika BBI, ili mradi kwamba lazima itambulike ya kwamba uamuzi wa koti ya utamaduni ni utenda haki kama koti yoyote ile. Naye mshirikisho wa muungano wa wazee wa kaya za Mijikenda ukanda wa pwani Sumanzai Kombe ameonya kuwa iwapo ripoti hiyo itapuuza mapendekezo hayo, basi jamii hiyo haitakuwa na budi ila kuikatalia mbali BBI. Kwa kusema ukweli, BBI vile inakuja, kama hakutakuwa na kujumuishwa katika hizi koti zetu, hiyo BBI si BBI kwa Mijikenda, kwa sababu sheria ndio ambayo inalinda binadamu, na hili ni jambo ambalo tunataka liwekwe mkazo. Tunataka hizi sheria zetu ambazo hata tumezianza ziweze kuingia rasmi kwa BBI. Mchango wetu haukuwa sawa kwa BBI, na saa hizi tunasema hili ndo jambo ambalo tunataka, kwa sababu bila kuweka sheria na msimamo huu wa kisheria hakutakuwa na mwelekeo mzuri wa kimaisha. Mahakama hizo zitajumuisha wazee 9 kutoka kaya zote 9 za Mijikenda, ikiwemo kaya Chonyi, Kauma, Jibana, Giriama miongoni mwa nyingine. Huku mchakato wa BBI kuendelea kunoga kote nchini, jamii ya Mijikenda katika ukanda pwani sasa unaitaka serikali kuhakikisha kwamba mahakama za Mijikenda zinajumuishwa katika ripoti hiyo, la sivyo waipige na chini ripoti ya BBI. Kutoka kaunti ya Kilifi, ripoti ya Runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.